Muvea wiyulu na muvea wako kitana na tulinyo toi mundani mamwena kwa miti yo. Ni hiziwe na kikalo cha kwelesia undo wako kitana na tulinyo tula tutuwe maa aimi. Mwemi o wita wa James ni wendete wia wake na angitha ya Ken. Na nikana kukitana na tumidudu tula tuwa nanga li wake James atumea ndawai mwe na nda haithiwa na dhina. Indi mwaka oyu James ena kimako nundo mimea yake nilikile tumidudu na kukuna ndawa kuyo. Yo watu medudu tumwe undo waendea mimea yonde ni tonya kwa nangika na James nde kuelewa nikinda wa ila inadhukuma nesa oyu ite udhukuma undo vailete ndawa ni dhela vinya nundo tumedudu ni tumetie vinya na kulea kuigwa ndawa na kati wa mithemba kivadhukanyo ya tumedudu ni vedha genetic variability undo wala utuma medudu imwe idhiwa na vinya wa kulea kuigwa ndawa ukethia ndawa imwe noyo utumia tumedudu tula tuina genetic advantage ino no tuo tuvita tumedudu tula tutegwa ndawa ni tusiana na kutia ni advantage isu itina wakavinda tumedudu tutu ni tusua mundani na tuitha tutonya kuigwa ndawa kwa kawaida ni kuithiawa na ndawa sina mode of action kivadhukanyo kumaanisha no sio wa tumedudu kwanzia kivadhukanyo no sio lakini tutonya ata kukitana na kusia tumedudu tula tutegwa ndawa kuingiva. Atalamu meka okunikili nimethi yeka na kukuna ndawa sina mode of action kivadhukanyo na uyeka rotation ila mimea yende na kuyana. Nikumina tumedudu tula tutegwa ndawa. Na James notonya kukwata uvo yulu wa mode of action ya ndawa ila winayo kwa kuisia tuthanguni tula tusubani wa ndawa. Mutandaoni kana kukulia mudhosia wa ndawa. Ndawa sionde sina namba imwe na nisitha na mode of action emwe ko James no kosa ndawa siena namba kivadhukanyo kuika rotation ya ndawa ninzia emwe ya kukitana na tumedudu tula tutegwa ndawa ndawa mwe na kusenzia mimea ila uvandete na kukilia mudhanga na kutumia tumedudu tula tuisa medudu enge James ena utanu kwa kurotate ndawa siena mode of action kivadhukanyo na kutumia nzia ya IPM kana integrated pest management nominie dhina wa tumedudu kwa nzia mbailu ndo no soveye mbeza siyake na kuongela angeda Oingi, James niwethe ye kana ndaile ukuna ndawa kila ibinda. Una yu ena masa masio na family yake. Mwimi James, leweka dhini wako kitana na tumedudu tula tutegwa ndawa. Oingi, tumedudu taumu nitronya kumesia vinya wako kitana na ndawa ila wikuunza. Undo o utuma kuongeleka kwa wawa tema ula ni muisio kwa andu. IRAC Idhuko maakila vandu ni kana kwekithia kana tumedudu tula tutegwa ndawa ni tuamino. Ethiwa nukwenda kukwata uvombi ange na uya wa IRAC tuvikie kwa website yitu.